tuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tujipatie moyo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu angetupatia ufahamu wa kuzihesabu siku zetu, ni jambo la maana sana. Unabaki unajua kwamba sasa muda niliokuwa nao nahitaji niutumie vizuri. Lakini hata kama Bwana akukufunulia, unafikiri hii sio njia ya kujifunza kujua namna ya kutumia muda? Huu muda tumepewa na Mungu. Tusome Injili ya Mathayo 26 mstari wa 40. Injili ya Mathayo 26 mstari wa 40. Karibu msomaji. Mathayo 26 mstari wa 40. Nasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Huyo ni Yesu. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu yuko ameondoka na wanafunzi wake, anaenda kwenye maombi. Wale wanafunzi wake hawazijui nyakati na majira, kwamba hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kukaa katika uwepo wa Mungu zaidi, kuwa na nguvu za kiroho zaidi. Yesu anawacha, anaenda naomba, akirudi anakuta wamelala. Yesu anaenda naomba, anakuta wamelala. Yesu anawaambia, mmeshindwa kukesha pamoja nami hata saa moja. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Yaani wanafunzi wa Yesu hawakujua hata lisali moja kumpa Yesu nafasi waombe pamoja na Yesu, wakae pamoja na Yesu, washiriki maumivu alionayo Yesu katika ule mlima wa Getsemani, ile bustani ya Getsemani. Wameshindwa, wanalala fofofo, hawazijui siku, wamekosa nafasi ya kuzihesabu siku na kujua kwamba hizi ni siku za shida, ni nyakati za shida. Paulo anakuja anaongea kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 13. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya nini? Siku ya uovu. Paulo anajua wakati wa kuvaa silaha ni wakati mwingine, lakini wakati wa kupambana ni wakati mwingine.